the ideals of your party are supreme to your personal thoughts. Kama wewe ni mwanachama, yale maadili na yale ideologies za chama zinakuja kabla your personal interest. Msimamo wa chama cha UDA ni kwamba tungependa tupitishe finance bill ndio tuweze finance budget yetu ya 2024-2025. So kama wewe ni mbunge wa UDA ama wa Kenya Kwanza na uende on Tuesday uangushe finance bill, basi wewe uende ukuwe independent candidate, sababu umeacha chama chako, umesaliti chama chako. Msimamo wa chama ni kwamba wabunge tafadhali, na mimi nashukuru wale wabunge ambao walijitokeza. Nimeona watu wameanza kusema ati wale wabunge ambao walipiga yes ati sasa wasikuwa anaongea kwa kanisa, wasikuwa anaongea wapi. Mimi nataka kuambia mheshimiwa Tindi Mwale nikiwa hapa Butere kwamba kwa hiyo budget yake tumemwekea 50 million ya kuwekesha stima ifike last mile katika hapa Butere. Kwa hiyo budget ambayo anasema no, 50 million ya Butere constituency iko hapo ndani. Sasa mimi nauliza mheshimiwa Tindi Mwale, 50 million unakataa kuchukua 50 million ukuje ushikanishe stima hapa Butere? Umekuja kutatua hiyo shida tena wewe unasema no. So nyinyi watu wa Butere mnataka hiyo 50 million ya stima tupitishe finance bill? So mimi nikienda kule isipitie kwa Tindi. Nitawaambia tafanya basi.